Ok, basi kumara nyingine tena ni katika episode ya 52 ile picha kali kinyama nyama waita the pain killer. Episode ya 52 wiki hapa tuzidi kusonga mbele namna hiyo, mambo kitu kwa matamu ndani ya nyumba hii hapa ya homeboys family chamalawana. Mike ni Jozzy DJs Yarimo, voice of destruction machine ya kazi. Nizidi kukuletea burudani za ukweli kabisa, zile burudani ambazo ni conky fire, burudani za maana kinyama nyama. Episode ya 52. Yeah. Tusonge mbele zaidi. Je, inakuaje, inakuwa vipi baba hapa? Maana sintofahamu ya kufa mtu. Hii ndio the pain killer ya moto sana baba. Asikwambie mtu baba. Asikwambie mtu wala asikwadisie mtu. Mambo ni bull bull. Hii hapa. Episode ya 52. Tusonge mbele zaidi. Basi bibi alifika hapa akamkuta brother yake amekaa zake hapa. Nakumbuka binti. Anataka brother yake lakini brother. Hii kusiana na mtoto watu. Nakumbuka binti anateseka sana eti. Anateseka kivipi hasa? Imara na shida gani kwa ni bibi? Kiukweli brother, bibi anakupenda sana uli. Binti anakupenda. Bibi anateseka sana juu yako. Hakuna binti ambaye anakupenda kama yule eti. Afu na mimi ni binti, ni binti ambaye anaonekana ana heshima kubwa sana. Nataka na mimi uweze kufanya kitu eti. Mtoto watu wanateseka sana eti yule. Anateseka vibaya na mpaka mimi nene mwenyewe namuonea huruma eti. Hebu muangalie eti. Kila wakati anakuwaza tu wewe, anakuwaza wewe kila mara yani. Analialia tu mtoto watu yule. Analialia? Sasa nataka mimi nifanye kitu gani? Hebu nishauri mdogo wangu. Wewe tu kitu kimoja, wewe mtembelee, mpe surprise. Unajua siku zote mtoto wa kike ukimpa surprise labda zawadi fulani, basi ni kitu ambacho mabinti wanafurahi sana yani. Kwa hiyo mfanye hata surprise yote ile. Mama mtoto watu anateseka sana, anateseka yani, anasafa, anateseka kinyama nyama yani. Hurumie mtoto watu yule eti. Hata naye ni binadamu. Mwake una umuniaje, umekuzimikia eti wewe. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kina msingi kwa binti. Brother, nini kama utaweza kumfanya binti endelee kuwa na huzuni tena? Na vile uweze kumfanya binti aweze kuwa na amani kila wakati. Basi hakuna shida yoyote mdogo wangu. Nitafanya hivyo. Basi inabidi uweze kufanya hivyo brother. Na kweli kila kitu kitakuwa kiko right, sawa? Mimi nitamfuata tu, kwa hiyo usiogope. Basi mdogo wake alikuja kusaundisha kwa brother hapa kwamba mtoto wa watu kule anateseka eti. Angalia mtoto wa watu huyu jamani. Kumbuka alitolewa babake na binti yule. Ambaye askari wa kichina aliweza kumletea jamaa noma ya kufa mtu. Basi upande pili huko nyumbani kwa kina mheshimiwa Mwita, Heng Champiang. Akiwa kuna mamake na babake na mdogo wao kike, ambaye mdogo wao kike huyu anampenda chelo na Mwita Fat Cheng. Kipi kuhusiana na mambo kaza kaza ambayo yanaendelea katika familia yetu? Wazidi kupiga disi hapa na pale kuhusiana na familia yao jinsi ilivyo. Mambo kaza kaza wanazidi kuendelea katika familia zao. Mzee anasema zani kila kitu kiko poa. Mambo yote yako vizuri. Kila kitu kiko kamili gado. Lakini nataka waweze kufanya kitu kimoja. Nataka pia waweze kumtafutia binti mwanaume wa kuweza kumwoa. Mara binti amesha kusha za kuwa mtu mzima. Lakini baba. Baba mama. Basi nashukuru kwa chakula. Basi baada hapo mdogo wangu, basi tunaona baadaye. Ibidi Heng Champion aweze kuondoka namna hiyo. Lakini mbona Heng Champion anaondoka tu ghafla ghafla? Chakula amekula kidogo, amesepa. Sena kuaje? Una shida gani hapo? Asema wachana nawe mtoto wa kiume. Anajua mambo yake anaweza kuyafanya mwenyewe peke yake. Kwa hiyo asikumize tu akili huyo. Wewe muache. Niye chibao la. Sasa inakuaje na wewe, na wewe umeshashiba mume wangu?
倩倩啊，binti yangu， 先吃着啊，我给你爹把生茶端。Emilio ze kuangalia tabia za babako jinsi zilivyo. Ngoja niende kaangalie babako. Kwa nini katika hali kama hiyo? Na kwa nini naye ameacha chakula hivi hivi? Binti aliachwa pale mezani. Haikumbuka binti anampenda Falcheng sana yani. Ni mwanaume ambaye anatokea kumpenda katika maisha yake. Siku zote anakuambia mapenzi. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Basi bibie alikuwa akiandika zake huku. Kimana kuna ujumbe fulani binti alikuwa akiandika hapa. Anataka aweze kumtumia Falcheng ujumbe huu kwamba yeye hakika ni mwanaume wa pekee anampenda katika maisha yake. Hajawahi kuweza kumpenda mwanaume kama huyu. Anataja aweze kuwa karibu yake. Ajisikie furaha. Ajisikie kila wakati ni mpweke sana. Mapenzi yamemtesa. Mapenzi yanatesa, mapenzi yanachanganya. Watu wanakuwa vichaa kinyama nyama. Ximin 肯定不记得我的生日了。Asema kwani najiona katika mtu? Kwani najiona katika hali kama hii hapa? Kwani Falcheng unaweza kusumbua moyo wangu? Angali mimi nakupenda sana. Kwani unampenda mwanamke mwingine? Ghafla Alice dirisha linagongwa pale. Wezi ya mini Falcheng alikuja mpaka nyumbani kwa kina bibie. Da, mwaka dada yake alimshawishi jamaa akamwambia, mwangalie mtoto watu wanateseka sana uleti. Asikia mlio nyau. Jamaa kama vile paka. Nyau. Mbe ni mshikaji anamvizia binti. Nyau. Amletea na kazadi ka surprise. Mabinti waga ndo hivi inahitajikaga yani. Yani binti anataka uweze kumsurprise yani. Hiyo kisha msurprise binti basi anajua ah, mshikaji ananipenda sana ese. Kwa hivyo hawa tunaishi nao kwa akili. Basi alimletea zawadi bibi. Bibi hakuwa kuletea zawadi na mwanaume. Zawadi hiyo zawadi yenyewe yani. Si kwa ma. Anasema ni kwa ajili yako eti. Kwa? Anasema nimependa kweli. Nimependa eti. Yenyewe yani. Yala ni hajido wa shenri ya. Vipi kusiana na wewe unaendelea jasema mimi niko poa kabisa yani. Lakini binti alivyomwangalia jamaa hivi kwa makini. Ah, unajua tini, unajua tena siku ile bwana nilikuwa tu nilikosea kidogo tu. Binti alivyomwangalia jamaa katika hilo koti lake kama vile limechanika vile. Ama nimevuta tu na mwiba pale. Basi inabidi uweze kuniachia koti lako ili niweze kukushonea. Alafu kesho nitakuletea nyumbani kwenu, sawa? Jali. Kama utojali fanya bwana hivyo. Unajua ni wewe ni some boy yani. Sio kama wale kina Lamela wale. Wazee wa watoto. Basi hamna shida, utanishonea koti langu utaniletea. Hakuna kuere. Basi jamaa akachomoa koti lake. Mzee Malav Davi huyu. Ninaachi. Ni champion. Ha. Nishikuichiba. Basi hamna shida yote. Mi kesho nikishashona koti lako, basi nitakuletea nyumbani kwenu, sawa? Binti anaona aibu ase. Nishikuichiba. Sasa vipi? Bye bye basi. Binti akafunga dirisha namna hiyo. Lakini binti wezi amini alifurahi siku hiyo. Yeye alifurahi balaa wezi amini. Alifurahi. Ayayayayayaya. Ocha. Ayayaye. Hivyo ndivyo natakiwa kuweza kuwa treat mabinti. Binti wezi amini ule usiku wote kucha mzee anapambania kombe mzee. Anashona tukuti la mshikaji ili kesho asubuhi amwashie bana. Au sio? Binti anashona kutu kwa nasikia raha kinyama nyama. Kuna karufu fulani wakisikia kwenye koti hapo mzee kananukiaje. So kunanuka kikwapa hapo utasema nani? Biba magunia. Basi jamaa libidi aweze kuja nyumbani huku. Hang champion. Lakini ametimba nyumbani nyakati za usiku. Amechelewa sana. Jamaa alifikiria sana mambo mengi sana. Kuhusiana na mabinti wawili ambao wanatoka kuweza kumtunuku. Akakumbuka jinsi koti lake lilivyochanika. Aliegemea kuna mti hapa. Kumbuka siku alienda kuvamia katika alienda kuvizia vizia katika nyumba kina binti. Ghafla mti sukashika pale kwenye ile koti lake kama amechanika. Baada ya majaribu kuweza kurudisha lakini bado inaendelea kuchanika. Kwa sasa nafanya nini hapa?
Ya nakumbuka jinsi alivovizia vizia pale akanyapia nyapia mwisho wa siku akafanikisha kwanza kuingia katika nyumba kina binti. Tena yote jamani kumbuka nazikumbuka hizi. Horia. Hmm? Bado pala binti katika mtaa huku. Wale wazee wa ukuda wale. Wazee wa kikuda wale. Wanaongelea kuhusiana na maisha ya watu. Au kuhusiana na matajiri katika mji huu hapo. Sasa zamchangwa. Kuna watu ambao wanaibiwa pesa zao sana yani. Na hatu ya iba pesa huwezi kumfahamu ni mtu wa namna gani yani. Tumakuta mevalia maski nyeusi. Yafla askari na wakafika katika ili eneo. Ayubuka fatichene yuko hapa. Wazee wakuda wale wakijueni wakuta mzee kwa kijueni kula nakunywa kaa yake. Wanza kudisidisi maisha ya mtu. Mamba huu jamaa sijui ukoje sijui mzee watoto sijui na nini. Basa askari alifika hapa. Ama kuweza kuongea mambo kama haipendezi katika jamii ambayo inawazunguka nyi. Mambo ambayo sio na msingi wote. Lakini mheshimiwa, mambo waga kuna shida yote na chongea unaongea kitu ambacho ni cha ukweli. Wala tuongee vitu ambavyo ni vibaya kwa upande wetu hapana. Na wala tuweze kumzungumzia mtu hayo yote. Nazungumzia kuhusiana na baadhi ya mambo kaza kaza ambayo haidi kutokea katika mji huu hapa. Eh. Yabo, sasa tutaaga tu. Unajua mheshimiwa katika mji huu hapa kuna baadhi ya watu ambao wanazidi kuweza kuibiwa mali zao. Na nyie kama askari, basi na mimi niweze kuifanya kazi yenu kikamilifu zaidi na kuweza kuwakamata hawa watu ambao wanazidi kuhusika na mambo kama kaza kaza kama kuweza kuibia watu wenye pesa zao. Heba, pesa zinaibiwa. Wanaganishwa, wanapewa maskini. Lakini ni kazi ya askari wa polisi na tumekwisha kuweza kuweka doria katika mji huu hapa. Nani muda si mrefu tutaweza kumkamata huyo mtu au hao watu ambao wanaweza kuibia watu ambao ni matajiri katika mji huu hapa. Basi baada ya video waweze kuketi mezani. Lakini Wachenga aliona waheshimiwa. Ikabidi anyonge katika meza yake mheshimiwa Wachenga. Maja maja tonda tonda. Kaketi hapo. Wanamfahamu jamaa. Kwa dira. Hivi jamaa wangu. Tula. Vizuri. Ni shooting. Najua kazi yenu mnaifanya kiufasaha sana. Na nini hiyo ni? Je, inamaanisha kitu gani? Ni kwa nini unaongelea kitu kama hicho? Ama nyinyi ni askari ambao ni waaminifu. Ni askari ambao hamwezi kuwazuru watu wote ambao wasiokuwa na hatia. Na ndio majukumu makubwa ya askari ambaye yuko kiukamilifu zaidi. Ama ndio hivyo, hii ndio kazi yetu na katika mji huu hapa. Kila wakati tunaweka doria ya kutosha, wanaweka rokoa ya kutosha ni. Patrol anataka patrol ile. Kwa hiyo nadhani muda si mrefu mtu huyu atanasa katika mtego wetu. Atukisha mkamata, basi atuwezi kumuachia kivivi. Lazima aweze kula mateso ya kutosha. Jema lazima una baadhi ya matukio ambayo yanazidi kuendelea katika mji huu hapa. Je, matukio ameweza kuyakamilisha zaidi? Lazima hilo jambo lidogo sana. Tutaenda kukamilisha kila kitu muda si mrefu. Bosi wetu ndio ameweza kutupatia kazi kuweza kuifanya kazi yetu kiufasaha zaidi. Basi itabidi muweze kujumuika na hivi muweze kuifanya kazi yenu kikamilifu zaidi. Lakini leo wagusia usema mambo kaza kaza ambayo yanatokea katika mji huu hapa. Inabidi wao kama wao kazi yao waifanye kikamilifu, wafanye kitu kimoja kwamba waweze kuwavizia au kumvizia huyo mtu ambaye anazidi kuiaibia baadhi ya matajiri katika mji huu hapa. Yaani askari inabidi waweze kujibadilisha kwa mavazi ya kawaida. Ili mambo yawe fresh. Mama anakuja anaambia binti yangu iko wapi? Anaambia binti yako kule ndani amekaaga muda wote anajisomea tu. Na hala hata hamtaki mtu yote yule. Sasa mzee akashangaa binti yake muda wote anajisomeaga tu. Kuna shida gani? Kumbuka anampenda sana Luya Meng sana. Ni binti yake wa pekee ambaye anampenda katika maisha yake. Yaani ni huyu ni familia yake ya pekee. Hana binti yote katika maisha yake zaidi ya Ubiro Mita Luya Meng. Ni kweli Luya Meng alikuwa akisoma baadhi ya vitabu kaza kaza. Huka binti huyu ni msomi. Mzee alifika. Gonga mlango namna hiyo. Binti ana habari wala hata ana mazoea na babake. Olia. Oli. Hazashangishima. Binti yangu, vipi? Aiyah. Luya Meng. Ndiye tochi. Babako nimekuja hapa. Ema hata unisalimie babako. Au una hasira na mimi mwanangu? Binti akatoka hapo. Aka kitabu huko. Hala. Mzee anajua namna ya kuweza kumbeleza binti yake. Na mimi ni babako tu eti. Ni de shiqi wo. Sasa binti yangu anona nichukia mimi. Angalia mimi ni babako. Eh? Yeye sio. Sasa kwa unaelewa kunichukia hivyo. Sio vizuri kunichukia mimi babako eti. Chipu chita lai cha.
Kumbuka ni episode ya 52 inaishia hapa. Episode ya 53 hii hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi katika episode ya 53. Katika ile mashine bombastic, ile mashine ya maana, waita the pain killer na Jones DJs Animal, voice to destruction machine ya kazi. Nikizidi kukuletea brands za ukweli kabisa, zile burudani ambazo ni conky fire. Tusonge mbele katika episode ya 53 hii hapa iko mbali.